Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Naitwa mchungaji Daudi Maila Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, jimbo la Kisota. Ninakukaribisha tena kwenye kipindi chetu kinachosema Amka na Bwana au Anza na Bwana. Ndugu mpendwa, kipengele kilichopita niliongea na wewe habari za kuhesabiwa haki, na kipengele chenyewe kilikuwa kinasema tunahesabiwa haki kwa kukombolewa na Yesu Kristo mwenyewe. Tumekombolewa wapi? Pale msalabani. Lakini leo nataka nihitimishe kipindi chetu cha leo vitu vya muhimu ambavyo Mungu akivitazama kwenye maisha yetu tulionayo ya wokovu, Mungu anatuhesabia haki. Tulipoanza nilianza kusoma kutoka kitabu cha Warumi 8 ile mstari wa 34, nalo neno linasema, na wale aliowachagua tangu asili au akawaita, na wale aliowaita au akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki au akawatukuza. Ndugu mpendwa, ninakusihi, ninakuomba sisi sote tuwe miongoni mwa wale aliowachagua. Maana hawa aliowachagua aliwajua tangu asili, aliwajua tangu mwanzo, aliwafahamu, aliwaelewa kuwa miongoni mwa hawa ambao amewajua tangu mwanzo. Na kwa kuwa ukipata nafasi ya kukujua tangu asili, tangu mwanzo, maana yake anakuchagua. Akishakuchagua lazima akuite, na anapokuita anataka umtumikie. Hebu mtumikie Mungu. Mungu hawezi akakuita alafu ukakaa tu ovyo ovyo bila kumtumikia Mungu. Chagua shughuli yoyote ya kufanya. Anasema wale aliochagua aliowachagua aliwaita, na baada ya kuwaita wakapata nafasi ya kuhesabiwa haki. Kumbe wale aliowachagua na kuwaita na wenyewe wanapata haki, wanapata nafasi ya kuhesabiwa haki. Wanahesabiwa haki wapi? Wale aliowaita. Aliwajua. Amewaita kutoka wapi? Amewaita kutoka kwenye dhambi. Amewaita kutoka kwenye maisha ya dhambi. Amewaita kutoka kwenye maisha ya utumwa wa shetani. Amewaita kutoka upande wa shetani na kuwaleta kwenye upande wake. Kwa anapowaleta kwenye upande wake, wala nao wachagua na kuwaita, anawahesabia haki. Kwa unapopata nafasi ya Mungu kukuhesabia haki, anakupa kibali cha kuwa familia ya Mungu, cha kuwa miongoni mwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akishakuhesabia haki, wewe uliyechaguliwa na Bwana, wewe uliyeitwa na Bwana, anafanya kazi ya kukutukuza. Sio tu Mungu, sisi ndio tunamtukuza Mungu, Mungu naye anatutukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anatutukuza? Kwa sababu tumepata haki, tumehesabiwa haki ya kumtumikia Mungu, ya kuitwa familia ya Mungu, ya kuitwa watoto wa Mungu, ya kuitwa wana wa Mungu. Ndugu wapendwa, tukaungane pamoja, tukatembee pamoja, tukapate kibali pamoja, tukahesabiwe haki ya kuitwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, Mungu atembee pamoja nasi, Mungu atuongoze, Mungu atufunulie, tupate neema na baraka ya kuhesabiwa haki ya kuitwa watoto wa Mungu. Mungu atulinde, Mungu atupiganie, Mungu atutetee, atufungulie milango ya baraka na neema, tukazidi kupata neema bure. Neema bure inatosha. Tunahesabiwa haki watoto wa Mungu, tunapata kibali, tunapata ukombozi, tunapata neema bure, kwa sababu tu Mungu yeye pekee ndiye mwanzilishi wa kutuhesabia haki, ndiyo mwanzilishi wa chanzo cha haki, ndiye anayeweza kutujua, anatufahamu, anatuelewa, anatamani kuona sisi tukipata kibali cha kuhesabiwa haki. Nuru ya Mungu ikukuangazie, mtoto wa Mungu. Nuru ya Mungu ikakufunike. Nuru ya Mungu ikakupigania na kukutetea, upate mwanga. Mungu akuoshe na kukusafisha na kukutakasa, tuwe huru kweli kweli, tupate neema ya sisi
kuchaguliwa. Inawezekana hujapata neema ya kuchaguliwa, inawezekana hujapata neema ya kuitwa mwana wa Mungu, na hitaji kukutia moyo na kukufariji na kukuinua upate neema ya kuhesabiwa haki. Nikuombee mtoto wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, watoto wako tumekuja mbele zako, tunahitaji kuhesabiwa haki, tunahitaji tuchaguliwe, tunahitaji tuitwe ili tuhesabiwe haki, tuweze kukutumikia, Mungu aweze kututukuza, Mungu aweze kututukuza kama sisi hatujaamua kufanya kazi yake. Mungu katulinde, katupiganie, ulivyotuwezesha tafakari somo hili. Tumefika hitimisho la somo hili, uwe pamoja nasi. Tumejifunza mambo 6 ya muhimu yanayoweza kusababisha Mungu atuhesabie haki. Jambo la kwanza ni matendo. Jambo la pili ni imani. Jambo la kwanza ni juu ya ufufuo. Jambo lingine ni ukombozi, lakini lingine ni damu ya Yesu Kristo, na lingine ni kile kibali cha kuitwa na kuchaguliwa na kuhesabiwa haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Mungu akulinde, Mungu akufunike, Mungu akupiganie, Mungu akutetee, na damu yake ya thamani ikazidi kujilisha juu yako, ikazidi kuwa msaada kwenye maisha yako ya wokovu. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Amen.